Okay. Tuko na ripota gazeti Masi, Masi Koske. O gavana pia ameingia. Gavana pia. Okay. Kuongea mama mtaji. I know you're speaking to the house. Yeah, this is the house. Ilikuwa nyumba hapa. Manyumba ile. Ilikuwa hapa. Eh. Manyumba imebomolewa huko. Lakini nyumba ilikuwa hapa. Au. Ilikuwa ya kawa zile. Sisi za kawa hapa. Oh my God. Watu wamebomolewa na sisi is bad. Yeah, we need a public address. Okay. Yeah. Let's go this way. Ni kuja wapi?